Ladies and gentlemen, what you are about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mseto. WOKOVU. Check it out. They call me Willy.M.Tuva. Radio Citizen. Mseto. Number one. Stand by for Rufftone, nikunaye kwenye line ya simu. Na kama nilivyokuwa nimekuahidi awali kwamba tutakuwa tunazungumza na gwiji wa muziki wa gospel, naweza nikasema mkongwe ijapokuwa hajakuwa mzee. Mambo vipi? Mboya asifiwe sana Tuva. Asifiwe sana Rufftone. Hapo tuko na DJ Flash bado uko na nani kwani? DJ Flash yani amemaliza mix zake, kabidi aingie kwenye usafiri aelekee Kisumu kwa sababu tuna zawadi tumetoka Korea tutampa. Kuna issue ambayo inazungumziwa sana sasa hivi ambayo inahusiana na Bahati. Kwanza umesikia habari gani ambayo inamhusu Bahati wewe? Mimi Bahati namtambua kama mwanamuziki wa injili ambayo ni chipukizi na ambayo Mungu anampenda sana na muinua. Naam. Na habari gani ambayo umesikia latest kabisa kumhusu Bahati? Unajua siku hizi mimi naogopa sana mablog, sababu blog inaweza kusema hata Rufftone ni rais wa Kenya, utaamini kweli? Unaweza ukakosa kuamini, lakini kuna kile ambacho sikio lako alikosa kusikia ama macho yako yakosa kutazama kwenye mtandao. Sielewi kwa sababu mambo mengi ambayo nasikia kumhusu Bahati. Ya mwisho mimi niliacha kama kuna jambo fulani alikuwa anaenda kuona mazishi ya mtoto fulani, kijambo kama hilo. Okay. Pili nikasikia pia anahuzunika maacha Kuimba, jambo kama hilo. Umepata habari kwamba amesema kwamba anahisi kwamba itabidi aondoke auache muziki wa gospel kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wa gospel ambao wananuia kumuangusha. Uliipata hiyo? Nilipata kama fununu, sikupata kama ripoti kamili. Sasa ikiwa useme ni ukweli kwa mfano na Bahati anakusikiliza, unaweza ukasemaje, ukalizungumziaje swala hili kwamba kuna wasanii ambao wanampiga vita? Je, kwenye gospel kuna swala hilo la kwamba wasanii wanapigana vita? Mimi nitaweza sema hivi waweza kuwa ni wasanii wa gospel ama ni vipi unanielewa Tuva? Nakuelewa. Nataka nimweleze Bahati kama ndo amsema ni kakangu mdogo Naam. Mti unaorushiwa mawe ndio na matunda Kwa hivyo akipigwa mawe imaanishe kuna matunda pale. Alafu pili sitapenda kuzungumza kama Rufftone Ningependa kuzungumzia Biblia kwa sababu hiyo ndio constitution yetu kama Wakristo. Naam. Na Mwenyezi Mungu amenielekeza kwenye kitabu cha Waibrania 10:39. Naam. Sasa sijui, acha kwanza nikisome kwa kimombo hapa, inasema hivi. Naam. But we are not of them who draw back to perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Kwa Kiswahili, acha nijaribu nione kama nitakipata hapa, ikinasema hivi. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wale ambao wanaosita na kuangamia, bali tuko miongoni mwa hao wenye imani na hivyo tunaokolewa. Kwa hivyo nitamwambia hivi. Kama amekimbia kwenye hii safari na nasikia kweli kuchoka, ni kawaida na ni jambo ambalo huwezi ukasema asichoke. Lakini Biblia inaniambia, I look up onto the mountains, onto the sky, where does my strength come from? My strength comes from the Lord. Itabidi sasa tena arudi pale tu kwa miguu ya Yesu Kristo, ambaye atampa nguvu na atapata nguvu zaidi ya kuendelea. Kusema amechoka, kusema ameacha injili na nini, ni jambo la kawaida. Hata Elijah kwenye Biblia ilifika mahali akasema yeye amechoka. Umeelewa? Amesema amechoka. Unajua kwa hivyo kwenye Biblia? Naam. Na hata ilifika wakati Samsoni, wakati Filistino walipomchukua, naam, alipelekwa mahali akaanza kusaga, sijui ilikuwa nyunga, na akachoka, nywele imenyolewa, jicho zimechomolewa. Lakini alikumbuka jambo moja, akamwambia Mwenyezi Mungu, mara moja mwisho nipe tena nguvu ya kwenda kumalizana na jukumu ambalo ulinipa. Na Biblia inaniambia wakati Samsoni alipowekwa kwenye nitasema stadia ama kwenye jukwaa pale kwenye Filistina, inasemekana aliua maadui wengi kuliko tangu alipozaliwa, baada ya kusema mara ya mwisho, Mungu nipe na mirehemu mara moja ya mwisho. Kwa hivyo nitamueleza tu arudi kwa miguu ya Yesu na amwambie ampe nguvu, kwa sababu yeye ndiye aliyemuita. Na yeye akichoka, ni jambo pia linafanyikia kwa wale wanaomtumikia Mwenyezi Mungu, lakini akirudi aongeze tena kama betri tu ile ya simu. Unaichaji tena, inakuwa full charge na unaendelea na kazi. Ndio
mawaidha yangu. Okay. Nampatia hapo script ya atangalia kwa ile story ya Samson. Aha. Pia kuna mahali Elijah pia alichoka. Aha. Lakini ya mwisho nimemwachia ni wa Ibrania, nimekuambia 10 pale 39. Aha. Ni hayo. Okay, sasa kabla haujaondoka, wewe ni mkongwe katika muziki wa gospel na pia katika muziki wa Kenya generally. Naam. Ni sauti ambayo inaheshimika sana. Unapoongea wewe basi kuna kuwa na busara ambazo zinafuata. Hapo naweza sema I'm humble kwa kimombo yani. Okay, sasa baadhi ya kauli ambazo alizitoa ama zimeweza kuonekana katika baadhi ya mitandao na kauli ambazo zinasemekana zimetoka kwenye kinywa cha Bahati ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa gospel ambao wana nia ya kumwangusha Bahati. Naam. Swala la kuwepo kwa wasanii wa gospel ambao wanapigana vita, labda wewe kwa kama mkongwe ilishakufikia, ushawahi kusikia kwamba msanii fulani ampendi fulani, wanataka kumwangusha fulani ama kitu fulani? Mimi nitaweza sema hivi, unajua jambo ambalo watu pengine hawajapata kuelewa bwana Tuva ni kwamba msanii wa gospel ni bin Adam kwanza kabla apate kuitwa kama msanii wa gospel. Mm-hmm. Na imaanishi kwenye gospel hakuna dhambi, kuna kuteleza na kuna kuanguka. Lakini Biblia pia inaniambia hivi, inasemekana wache injili ihubiriwe. Kuna wale wanahubiri injili kwa sababu ya ubinafsi, kuna wengine wanafanya kwa haki, wengine wanaufanya kwa mambo yao. Lakini inasemekana kwenye Biblia siku ya mwisho kutakuwa na mavuno, na Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua yule mkulima wa kweli ama yule sio wa kweli. Nasema hivi hasa Mwenyezi Mungu ataangalia mavuno ya kweli na yale manyasi na magogo atayatenganisha. Aha. Na yale wengine yatawekwa kwenye moto na yale ya kweli yatawekwa kwenye zizi. Kwa hivyo mimi naweza sema changamoto kwetu ni sisi tu wasanii wa gospel, sisi ni mazao ama ni manyasi ambazo zitatupwa kwenye moto. Hayo nakwambia, na pia naambia kila mtu kwa jumuiya ya Kenya wapate kutafakari haya. Asante sana Rufftone kwa kauli yako hiyo. Busara zako zimeweza kusikika. Naomba uchukue hii nafasi kuweza kulisema ama kusema kauli yako ya mwisho kabla sijaachia ngoma Mungu Baba. Kauli yangu ya mwisho kwenye Mungu Baba ni kusema kwamba tuliona zenye wanajeshi wetu walipata kujizatiti, wakajitoa kwenda mpaka Somali, na ukaona wamepata pale na msiba, mpigo mkubwa pale. Aha. Lakini mimi ningependa kuwaomba Wakenya waheshimu hata si KDF peke yake, polisi, AP, Kenya Navy, Kenya Air Force, bora mtu yote ambaye anapata kuangalia maslahi yako muheshimu. Usimchukie polisi tu. Kuna wachache ambao pengine wanaleta mambo tofauti na fikra ama wazo tofauti, lakini yule ameitwa kama polisi ama mwanajeshi ako pale kwa hata anatoa uhai wake kwa sababu yako. No. Kwa hivyo tuwapende, tuheshimu. Kama unamjua yeyote mpigie simu mwambie tunakuheshimu, tunakupenda, wewe ndio umesimama kati ya yani Kenya, wewe ndio umesimamia uhai wetu. Mwenyezi Mungu ndio anatulinda, lakini wewe ndiye anakutumia kutulinda zaidi. Kwa hivyo hii napeleka dedication yangu kwa the KDF family. Tunawaambia tunawapenda, tunawaheshimu, na kama tumewakanyaga popote na wale wote wanahusika na mambo ya usalama, tunaomba watuombe, tunawaambia watuie radhi, watusamee na kazi iendelee. Ni hayo tu. Shukran sana Rufftone hapo katika kauli yake. Mambo Mseto, Mungu Baba, toka kwa Rufftone.